Kwanza niseme kama mtumishi wa Mungu, Mungu ameniongoza kufanya hivi kwa sababu kawaida watu wadogo ndio watu ambao hata kanisani wanaotoa sadaka zaidi, wanajinyima kutoa sadaka. Hata mheshimiwa rais anafahamu kabisa kwamba watu waliompigia kura wengi ni watu wadogo wadogo, ndio maana anapenda hata yeye kuwasupport. Kwa hiyo ni katika kuungana mkono, mimi kwa upande wa mambo ya Mungu na yeye pia kwa upande wa siasa. Kwa mimi naona ni jambo zuri na la baraka kwa kufanya hivi, hasa tunapokuwa tumefanikiwa katika maisha. Ni vizuri tuwakumbuke watu wadogo, tukijua ndiko tulikotoka. Na watu wenye uwezo wakumbuke watu wadogo. Watu wadogo ni watu ambao kwa kweli wanafanya kazi mchana na usiku, ndio wanajitahidi, ndio wanabeba taifa hili kwa sehemu pasenti kubwa sana. Kwa hiyo tuwakumbuke vijana wetu wadogo, wainuke, tuwape, tuwasaidie. Unajua unaweza kutoa 50,000 au laki, uwezi kujua itamsaidia kiasi gani yule mtu. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo kwa kweli. Asante sana. Asante sana.